When you take the equation and cross multiply, what is that smell? Perfume, your warrior. Diana, who has given you permission to talk in my class? Unichore. Jovial, why are you late for class? Yeah. Pana, sita skiza excuse from anyone. Leta mkono. Subiri likone. Jovial, hebu leta mkono. Una huruma. Inini unataka wewe? Nipelekeze mwenzio. Nilisema no coming late to my class na sitakuwa ninajirudia. How was that beating? Unavenipa never seen before. Niko na swali niulize. Meja hauski nikiambia watu wanyamaze. Oh please. Sitakwambia tena unyamaze kijana. Usiniambie. That's it. No ranch for you disobedient young man. Betika imeivana na tiza na delivery. Aki, I have never seen this kind of students in my entire life. Ama ni mimi peke yangu? Sijawahi ona. Kutoka tami aje, atujasonga hata one page. Kwa sababu ya hii ujiga mnakuwaga nayo hii, eh? Unanimaliza. Ama mnatumia miadarati? Kuna miadarati kwa hii darasa? Hakuna miadarati, tunalewa na chapati. Wewe sitabishana na wewe. Aki Steve, milk and make kufia. Mabingo na nitaka, mimi ninaringa.